Niliogopa nikamzuia G asiendelee. Nikasema nimetoka G. Akasema kweli? Nikasema ndiyo. Flea akaja mpaka tulipokuwa, asinikumbatie kwa huku akisema jamani Dia, nimekutafuta sana kwenye chai, kumbe uko huku. Mimi nilishangaa maana alisema nisimfatefate. Sasa hii Dia vipi? Nilicheka chini chini. Nilogopa nikamzuia G asiendelee. Nikasema nimetoka. G akasema kweli? Nikasema ndiyo. Flea akaja mpaka tulipokuwa, asinikumbatie kwa nini? Auko akisema jamani Dia, nimekutafuta sana kwenye chai, kumbe uko hapa. Mimi nilishangaa maana alisema nisimfatefate. Sasa hii Dia vipi? Nilicheka kichina maana nilijua kabisa anaigiza. Nikasema ndiyo, nilikuwa huku. Akasema naona uko na Kiovan. Nikatabasamu nikasema nimekutana naye hapa, akawa ananisaidia kutoa kidudu kiliingia jichoni. Akasema Kio, mambo? Gio akasema poa. Alafu akakaa kimya. Flea akasema mbona hunitambulishi sasa? Mimi nilikaa kimya maana nilijua anamwambia G, sio kwa majibu yake, ndiyo mpenzi wake. Nikijua anataka Gio ajitambulishe kwangu. Mala Gio naye akasema kweli katika kati, mbona atutambulishani? Nilishangaa nikasema nyie si mnajuana? Flea akasema nataka wewe unitambulishe. Gio akasema no, hatujuani. Sikuelewa, lakini nikasema Gio huyu ni. Nikakaa na kigumizi, lakini siku sita nikamua niendelee tu. Nikawa nakosa jina zuri, nimuitaje sasa? Nimuite ndugu yangu au rafiki yangu? Yeye akadakia akasema mimi ni ndugu yake. Gio akasema okay, unaitwa nani? Akasema naitwa Flea. Gio akasema okay, endelea kati. Nikasema Flea huyu ni nikapigwa na kigumizi tena, kwa sababu sijui ni kwa nini huwa anashikwa na kigumizi. Sasa nilishindwa tena nimuitaje, rafiki au maana hatuna urafiki. Gio akasema acha nikusaidie, mimi kwa sasa ni rafiki yake, ila na mpango wa kumchumbia. Flea alibadilika usoni, lakini akajikaza akasema wao kweli Mimi nilibaki nimeduaa pale, siamini katambulisha hivyo huyu kaka. Akasema yes, nataka niweke official, lakini sababu anasoma naona haitakaa poa. Mimi nikasema anakutania, sio kweli, yeye ni rafiki yangu tu. Nikamgeukia Gio nikasema Gio, please acha utani tafadhali. Niliongea huku namkonyeza. Gio akacheka kisha akasema namtania bwana, mimi ni rafiki tu, na urafiki wenyewe nataka ni ujenge sasa hivi. Niliona kabisa Flea ameshusha pumzi, akasema jamani Gio, una utani kumbe wewe? Gio akasema kawaida tu, nilitaka mfurahi. Mimi nikasema ila Flea, wewe ukiwa na Gio mnapendezana sana. Nilijikomba. Flea alifurahi sana, akamsogelea Gio akasema hivi Gio alicheka. Mimi nikasema sawa, ona mnavyoendana. Gio, fanya mpango sasa. Gio alimtazama kisha akacheka tukiwa tunataniana. Alikuja dada Messi akasema kumbe mko huku, nimekutafuteni sana. Ndo shida ya kutokuwa na simu hiyo.
Nimempigia Gio naye akawa hatapokei. Gio akatoa mfukoni simu yake akasema sorry sister, ilikuwa silence. Messi akafungua pochi yake akasema kati, shika hii simu, mimi leo na nitakuwa bize, kuna ugeni, ili kukupata nitakupigia kwenye hiyo simu, sawa? Na yoyote atakayepiga pokea, mwambie mimi niko kwenye kikao na kwenye majukumu makubwa. Nikasema sawa dada, asante. Akasema usijali Gio, tunaitwa, kuna kikao kifupi. Gio akasema sawa. Kumbe Gio naye alikuwa mtunza hazina. Wakatuaga kisha wakaondoka. Flea alinivuta pembeni. Kulikuwa na maua marefu yale wanatengenezea wigo, pia wanayataga kuyaweka sawa. Yale akaanza kunisema, hivi wewe mbona unataka kuingia anga zangu? Unajipeleka kwa mpenzi wangu ili iweje? Una uwazimu nini? Mimi unaniuzi sana wewe, kujifanya mlokole, jui unaimba yote hiyo kumtega bwana wangu tu. Na kuambia kaa mbali na Gio, vinginevyo nitamwambia baba yangu aache kukulipia ada, urudi kwenu ukalip. Tunaelewana? Pika pombe na mama yako, maskini wakubwa nye, yani na kusaidia. Unajifanya mjuaji kila kitu, kila mtu unataka kumjua wewe. Wewe si ndio? Kwa kipi nguo unazoshinda unaazima ili uonekane mtu, wakati maskini wa kutupwa sana wewe? Nakwambia nikiona hiyo pua yako jilani na Gio wangu, ndiyo utakuwa mwisho wako wa kulipiwa ada na baba yangu, na baba yako atafukuzwa kazi nyumbani ili mkale nyasi. Maskini nye, ebu toka hapa lione kwanza uso mbaya. Akanisonya mimi, nilianza kutembea taratibu, mala akanisukuma ile natokea nyuma ya maua. Kwa kusukumwa machozi yalinitoka, nikakutana uso kwa uso na dada Messi. Nikafuta machozi haraka, kisha nikasema, dada Messi, mbona umerudi? Akasema, nilisahau kukuachia pesa kama utahitaji chochote mdogo wangu. Mimi nilishindwa kujizuia, niliangalia pembeni huku machozi yalinitoka, huku tena Flea akawa anatokea. Nikageukia alipo dada Messi haraka, nikafuta machozi, nikacheka, nikasema, usijali yo Messi, pesa ninayo, nilidanganya, sikuwa hata na 100. Flea akasema, kweli pesa tunayo, asante dada Messi. Aliniangalia, akamwangalia Flea, kisha akasema, aya, mimi naenda, funguo ya chumba ni si unayo? Nikasema ndiyo. Akasema, nilisahau kufunga, nenda ukafungue. Nikasema sawa. Nilitoka pale huku machozi yalinitoka kama mafuriko. Nilitamani sana kujitoa mikononi mwa Flea, lakini ni wazi yeye na baba yake walikuwa wanamiliki maisha yetu. Baba yangu alikuwa mtunza bustani wao, lakini alikuwa anapewa hadi kazi za kufua na kufuta vitu. Baba yangu alikuwa anapewa makombo, muda mwingine ya nyama analeta nyumbani, siku ingine unakuta anafagia uwanja yote. Hiyo ili mimi nisome. Acha nisimwangushe baba yangu. Gio nilimpenda sana, lakini siwezi acha familia yangu teseke. Nilifika chumbani, nikaingia kwanza, nikalia.
Kisha nikanawa uso na kwenda ibadani. Nilichelewa, nilikuta ibada imeshaanza. Nilipokaa message ikaingia kwenye simu ndogo ya Damesi. Nikaona acha nifungue. Nikafungua, ilikuwa ni namba imeseviwa Giovan. Message imeandikwa, mbona umechelewa kwenye ibada na kuona kama hauko poa, kuna nini na una shida gani? Ile message yake ilinipa huzuni sana, nikajikuta machozi yananitoka. Nilijiaminisha hivi, nikajifuta hapo, sijaona yeye akawa wapi. Akatuma wengine, hey, nini shida? Mbona kama unalia? Twende nje ukaniambie. Nilikuwa sijui. Katumia simu, nikajaribu kuichezea, kuifuta na kufuata maelekezo. Nikaliplay, nikabonyeza, nikaanza kudonoa sasa. Nikaandika kichwa tu kinanuma, lakini nimepata dawa, nitapona. Gio akatuma ingine, akasema pole, kikizidi nenda kapumzike, sawa, I love you. Jamani, message yake ilipasua moyo wangu kabisa. Nilitakiwa kutokuwa naye, niliumia sana, machozi yalizidi sasa. Muda huo watu wanaimba na kusifu Mungu. Nilijikaza, nilianza kusifu, nilisifu huku nikilia, nilishiriki ibada huku nikiwa na huzuni. Sikuweza hata kula na Damesi alikuwa busy. Niliona Gio anatuma message nyingi, niliumia kuzima simu, lakini Gio hakuacha, alinifuata. Nilikuwa nikimkimbia. Siku ya Pasaka yenyewe ilifika, kuwa mdada wa shule ingine ililetwa boksi la zawadi. Nilishangaa, nikasema nani amekupa? Akasema kuna mtu amenipa, wewe chukua. Kufungua, nilikuwa na kwenda kufungulia room, nilikuta kuna kikoki kizuri sana na gauni nzuri sana, na message imeandikwa, mimi sio mchungaji mzuri sana wa vitu vya kike, lakini nimejitahidi kadri ya uwezo wangu kukuchagulia wewe hii zawadi yangu. Naomba uivae leo siku ya sherehe, nitafurahi sana. I love you Katrina from the deepest part of my heart, na niko tayari kukusubiri miaka hata 10 ili mradi wewe uwe wangu wa maisha. Mimi ni Giovan. Aliandika hivyo Gio. Nikiwa nasoma ile message, niliangalia kile kikoti, nikaweka pembeni, nikaja kwenye gauni. Nililipenda sana. Mara mlango ukafunguliwa, alikuwa ni Flea. Nilishtuka, nikaangusha kile kibalua. Flea akasema, mbona umestuka sana? Akaokota kile kibalua akasoma. Flea alitetemeka, akaniangalia akasema, malaya mkubwa wewe. Akaniziba kibao, akasema, ulivyokuwa unajifanya utani ni nini? Na kuuliza ni nini? Alinipa kipigo kizito, aliniumiza, alinikwangua. Akachukua lile gauni, akasema, hili ndiyo unajifanya umepewa, si ndio? Akasema, sasa subiri, nitakuonesha show, mbwa mkubwa wewe. Nikasema, Flea, mimi ndio nimepata sasa hivi hizi balua na gauni, lakini sijawa na mahusiano naye. Kweli kabisa, mbona sijawahi onana naye, kuongea tokea ukasema sitaki kukusikia. Nimefika mwisho. Unajua kabisa mimi nampenda sana yule mwanaume, lakini unamchukua wewe malaya, alafu unaniitikia tu. Nampigia babangu simu, namwambia aache sasa kila kitu na baba yako afukuzwe kazi.
Alichukua simu akataka kupiga, nikasema hapana, naomba usifanye hivyo, nipo tayari kwa lolote, niambie nitafanya. Freya, tafadhali naomba unisamee na usiseme. Freya akasema chochote upo tayari nacho? Nikasema ndiyo. Akasema okay, sawa, nyanyuka. Nikanyanyuka, akachukua lile gauni yangu na kibalua, akasema jiandae na nitakuambia ufanye. Sawa. Nikasema sawa. Uzuri hakuona kikoti. Nikakumbatia, nililia sana. Nikajiandaa twende kanisani, maana kulikuwa na ibada na kina Messi walikuwa bize sababu kulikuwa na askofu amekuja. Nilienda kanisani, nikakaa mwisho kabisa. Kina Gio waliimba, lakini kila nikimwona nilikuwa naumia sana, maana najua kabisa mimi na yeye haiwezekani, lazima nisome. Sherehe ziliendelea, watu wakala na kunywa, lakini mimi nilijitenga. Hata skula nilikuwa na huzuni huku moyoni mwangu. Mida ya saa 2 Freya alinitafuta akasema, twende ukafanye sasa ninachotaka. Nikasema sawa. Akasema kumbuka, maisha yako ya shule na baba yako yanaenda kulindwa na maamuzi yako ya leo. Nikasema sawa. Tulienda naye hadi uwanjani, tukamkuta kaka mmoja. Mimi nilikuwa namuonaga tu mara nyingi, alikuwa anaongea sana na Freya. Tuliongozana mpaka chini kabisa mwisho wa uwanja. Freya akasema, haya Chris, ulituma kwa mtoto, nimeamua kukuletea mtoto huyo hapa sasa, kazi kwako. Akaninong'oneza akasema, fanya mapenzi na Chris leo huku ndio nitakusamehe, na baba yako atakusomesha hadi chuo. Nilistuka. Akasema, usipofanya sahau kuhusu shule na kila kitu. Akaondoka akaniacha pale. Sikuamini macho yangu. Kitu alichotaka mimi nifanye huyu Freya, yaani mimi nilale na mtu kweli? Naanzaje kulala na mtu simpendi, hata sina makubaliano naye, na wakati huo mimi nasali? Yote ni kunikomoa mimi au? Mbona inaonyesha kabisa yeye na yule Gio sio wapenzi, ila alinidanganya tu. Niliwaza nyumbani, nilimuwaza baba, niliwaza mimi shule, niliyokuwa natoko machozi. Sasa bila shule mimi nakomboa vipi familia yangu toka umaskini? Baba yangu ameshataabika kwa muda mrefu ili tu mimi nisome, leo nirudi sababu ya mwanaume? Niliumia sana. Nikiwa nawaza, Chris alinivuta akawa ananishika, mimi nalia tu, nashindwa hata kumkatalia maana naogopa, lakini nilimchukia sana Freya moyoni. Siku hiyo nilivaa sketi na blauzi. Chris alinitoa sketi na blauzi, nilibaki na chupi tu, maana nilikuwa hata sivai sidilia. Kipindi hiko alinishika akinitomasa. Mimi nikasema, Chris tafadhali, naomba usinifanye hivyo tafadhali. Chris akasema, mbona sikuelewi? Mbona umekubali ombi langu na najua kesho tunasambalatika? Sasa kwa nini unifanyie hivi? Mimi nakupenda sana na nitakuwa na wewe kuanzia sasa. Wewe ni mzuri sana katika hapa shule, nakupenda, sikuchezei. Mimi nasoma kidato cha 6, nitakuwa maisha kabla yako, nitakuoa sawa? Aliongea Chris, kisha akaanza ninyonya. Alinitoa nguo na kubaki mtupu. Nilikuwa nalia. Nikasema, Chris, naomba tusifanye hivyo hapa.
maana watu watatukuta Chris na kuomba Chris. Akasema niangalie mwenzio nilivyozidiwa. Tunafanya kidogo tu, kisha tunapanga siku ya kufanya tena. Basi mgogoro ulianza na sikuamini kabisa, sikuwahi kabisa. Lakini kabla hatujafanikiwa kufanya chochote, tulistuka na sauti ya katibu msaidizi, dada mmoja hivi. Akasema, nyie mambo gani mnafanya hapa? Tulikurupuka kuangalia, ilikuwa ni yule katibu na Giovan. Nilishtuka, niliona aibu, machozi yalinitoka. Giovan aliniangalia macho fulani ya dharau na hasira. Niliogopa, na walikuwa na taa kubwa kabisa, hivyo kulikuwa na mwanga wa kutosha. Mara nikawa nasikia watu wengine wanakuja. Nilikuwa uchi. Yule dada alikuwa anaongea, anasema, yaani wewe unaambisha usifu, kumbe ni mzinzi. Hivi mnachafua ukwata nyinyi, upuuzi nyie. Chris alianza kuvaa, mimi hata nguvu za kuvaa nilikuwa sina. Nilikuwa nalia nikimwaza Giovan, mwanaume nilimpenda sana, naye aliniambia ananipenda, lakini leo kanikuta hivi. Watu walizidi karibia. Giovan alitoa koti lake akanirushia, akasema, ebu vaa. Kisha akamwambia yule dada azime taa. Yule dada akasema, hapana, inatakiwa waonwe na wengine ili iwe fundisho. Giovan akasema, wewe si umeokoka? Sasa kwa nini kuwadhalilisha hawa? Una utofauti gani na mtu ambaye hajaokoka? Uzinzi wao hakufanyi wewe kutenda dhambi. Katibu akasema, lakini lazima watangazwe na watatengwa ili iwe fundisho kwa wengine. Giovan akasema, tangaza, lakini usiwatembeze uchi, zima taa. Yule dada akazima. Mimi nilivaa, watu wengine wakawa wanafika, akiwemo Freya, maana sauti yake ilikuwa inasikika. Anajifanya anauliza kuna nini. Giovan aliondoka zake, lakini ni vazi aliumia sana. Mimi muda wote nilikuwa nalia. Tulichukuliwa. Yule dada akaninyang'anya koti la Giovan, nikabaki na nguo zangu. Nikaanza kupelekwa ofisini za uongozi. Sasa kumbe walikutwa na wengine, hivyo tulikuwa 6. Niliona aibu. Walikuwepo viongozi akiwemo Giovan na rafiki zake. Tulisimamishwa pale, tulisemwa. Mimi nilipiga magoti kuomba msamaha. Dada Messi machozi yalimtoka, hakuamini na mimi kuwa ni mdhambi kiasi hiko. Walifikia maamuzi ya kututenga. Sasa niliumia muda wote. Giovan alikuwa haniangalii wala alikuwa bize na simu yake. Tuliondoka pale, nilitetemeka. Tukaongozwa mbele za watu, lakini haikuwa hivyo. Nilitamani kuondoka, lakini sikuwa hata na nia, lakini niliona siwezi kuendelea kuwepo jamani. Nilienda chumbani, watu wakiwa ibadani. Nilianza funga nguo zangu. Nilikiangalia kikote ambacho nilipewa na Gio, nikalia sana. Nikasema, Mungu wangu, unaniacha namna hii? Nimekuambia sana, nimesali na kukuomba, lakini unanipungukia maana hii. Mungu, nililia sana, niliumia sana. Umaskini. Nikiwa nafungasha, Damesi alikuja akasema, unaenda wapi? Nikasema, nataka kwenda nyumbani. Akaanza, hebu kaa hapo tuongee kwanza. Nikakaa. Akasema, imekuwaje? Kwa nini umefanya hivyo? Nilishindwa kujibu kitu.
Akasema, nilikuamini, nilikupenda sana, ila umeniaibisha sana mimi kama dada yako. Akasema, Giovan alikupenda sana hadi akaniambia kuwa anataka kukufanya mchumba wake kama utakubali ili haja ya kuoe, lakini wewe umefanya yote hayo. Nikasema, dada Messi, mimi ni mdhambi, siwezi mlaumu mtu kwa kilichotokea, maana ni kosa langu. Akili na maamuzi hadi nadhalilika hivi, nimejuta sana kweli. Nimeamini kila kitu kina kiasi. Nisamee dada, nimekosa sana na najuta sana. Mimi sijui wapi pa kuweka sura yangu. Ona nimetengwa, siruhusiwi kufanya shughuli yoyote ya kiutumishi. Damesi akasema, ebu niambie nini kinakusibu? Naona ngumu sana kukuamini kama wewe umefanya haya kwa kupenda. Nikasema, ni mimi dada, nimefanya, ni mimi mwenyewe kwa akili yangu timamu kabisa. Akasema, haya nenda sasa, ondoka sasa, nenda, usibaki hapa kama unajua kabisa huna amani, maana lazima itangazwe kuwa nyie mmetengwa. Mshukuru sana Giovan kwa kukutetea, msimamishwe mbele ya kanisa. Mimi nililia sana, nilimshukuru sana da Messi kwa yote. Niliamua kuondoka, sikuwa na hata 100, lakini niliondoka na begi langu. Nilitoka nikafika getini, nikamkuta Gii pale getini. Nilijificha na kitenge usoni, nikawa anampitia pita. Akasema, umeniumiza sana, sijaamini kama wewe. Nilioneshwa kuwa mke wangu leo umefanya mambo kama haya, ndiyo maana ulikuwa unanikatalia na kuniambia kumbe wapo wanaume unaowataka wewe, hao wanakuharibu na kukuchezea na kukudhalilisha namna hii. Nimeombiwa unaondoka. Nilitaka nionane na wewe mara ya mwisho, maana kuanzia sasa mimi na wewe sikufahamu tena. Popote nitakapokuja kukutana na wewe, hata kwa bahati mbaya, sitokusalimia, na kama nitajua kuna mahali upo mapema kabla mimi sijaja, sitokuja hata kama ni kitu muhimu. Sitaki kukuona tena na kutoa moyoni na machoni kwa heli. Nilibaki nimesimama pale, niliumia sana. Nilitamani nimwambie ilivyokuwa, lakini sikuweza kuniamini. Ilikuwa ngumu sana. Nilitembea hatua kadhaa, alitokea nje ya geti tayari. Nilifika barabarani, nikajikuta huzuni inanijaa, nikakosa hadi nguvu. Nililia mno, natamani hata kufa, maana ni fedhea sana. Mahali pekee nilipokuwa napata faraja ni kanisani. Sasa nimetengwa, sasa wapi nitafarijika na kumuimbia Mungu wangu? Niliumia sana. Nikiwa nalia pale chini, ilikuja gari fulani ikasimama, kioo kilifunguliwa. Nikasikia, dada vipi, unaumwa? Nikanyanyua uso nikumwangalia, uso wangu ulijaa machozi. Yule kaka alishtuka, akashuka, hakujali kuwa amesimama barabarani. Akaja nilipokuwa, akasema, dada, nini, una shida gani? Umetokea wapi? Nililia sana, siwezi hata kusema. Akasema, kama husemi nitakusaidiaje? Au una mimba, umetoroka nyumbani? Mimi nikasema, hapana, Mungu huyu. Niliendelea kulia. Hapo honi zilipigwa, kaka amesimama barabarani. Yule kaka akasema, nimewiwa kukusaidia, naomba upande kwenye gari kisha nikusaidie. Niambie unataka kwenda wapi? Sawa. Sikujibu. Akaninyanyua na kunipandisha kwenye gari, kisha naye akapanda akaondoka na gari.
Kaka aliendesha gari mpaka sehemu moja pako kama garden hivi, akapaki gari, kisha akasema, dada, usilie, utaumwa. Umelia sana mbona? Nini shida? Au umepatwa na msiba? Mimi sikujibu, niliendelea kulia. Alishtuka akasema aninunulie maji, kisha akaja akanipa yale maji. Mimi sikunywa, nilizidi ilia. Akasema naomba unywe maji. Akafungua maji yale akaanza ninywesha, nikanywa mengi tu, nikaona kama kitu kimeshuka hivi, nikabaki nina kwikwi tu. Yule kaka akasema pole sana, nikasema asante. Akasema mimi naitwa Flavio, naishi huku. Wewe unaitwa nani? Nikasema naitwa Katrina. Akasema okay, pole na yote Katrina. Nikasema asante sana. Akasema unajisikiaje sasa hivi? Nikasema najisikia nafuu. Akasema unaelekea wapi? Nikasema hata sijui. Akasema kwenu wapi? Nikasema Arusha. Akasema okay, kwani umetoka wapi? Nikamweleza ukweli kabisa. Akasema okay, sasa mbona magari ya Arusha huwezi pata huku sasa hivi? Nikasema kaka, naomba nisaidie. Akasema sawa, usijali. Akasema mimi nafanya kazi huku na ninaishi peke yangu, kama unaniamini naweza kukupeleka nyumbani kwangu au kukuchukulia hoteli ili kesho mapema uwahi gari, au unasemaje? Nikamwangalia nikasema hata kwako sawa. Akasema okay, basi naomba twende mahali tukale kwanza, maana mimi huwa sipiki, ni mvivu kidogo, kisha twende kwangu. Sawa. Nikasema asante kaka. Sawa. Akawasha gari tukaenda sehemu fulani, ni restaurant pazuri, kuna watu wa hadhi fulani ya juu, wanauza chakula na vinywaji pia, lakini haswa chakula. Tulikaa mezani, mimi nilikula, sio msafi sana, lakini Flavio hakujali wala. Kulikuwa na menu mezani. Flavio akanipa sasa nichague chakula. Niliangalia kila chakula kilikuwa cha gharama, yani wali nyama ilikuwa 8,000 huku na vinginevyo ndio gharama zaidi. Mimi nilikuwa nashindwa hata kuchagua. Flavio akasema Katrina, mbona uchagui chakula? Nikasema ni gharama sana vyakula vya hapa. Akacheka akasema usijali, ngoja nikuchagulie mimi. Akamuita mhudumu akaja akasema mletee wali na samaki sato, ila huyu mletee chipsi kuku. Akauliza nusu au mzima? Flavio akasema aseme mwenyewe. Mimi sasa nikasema robo. Akasema samahani, hapa tunaanzia nusu dia. Nikasema basi nusu. Akasema sawa. Flavio aliagiza juisi fresh. Akasema chagua pia kinywaji. Nikasema juisi pia. Basi nikaletewa na milija, nikaanza akanywa taratibu, japo nilikuwa na kiu. Flavio akasema katika unasoma? Nikasema ndiyo, niko kidato cha 5. Akasema okay, ndiyo ukikuwa pale Esta niliona wanafunzi wengi sana pale. Nikasema ndiyo, nilikuwa pale. Akasema sasa nini kilitokea hadi ukataka na kuwa unalia kiasi kile siku nzuri kama ya leo? Nikahuzunika. Akasema usijali, kama huko tayari kuniambia usiniambie, sawa, japo ukisema kinachokusibu ni njia moja wapo ya kupona maumivu hayo unayosikia moyoni mwako. Nikasema hapana, nipo tayari kukuambia. Mara chakula kikaletwa, tukanyamaza kidogo. Mhudumu alipanga mezani, kisha akatukaribisha na kuondoka.
Nilienda kunawa nikarudi, kisha Flavio naye alienda kunawa na kurudi. Nilianza nikasema, kaka, umenisaidia sana, maana nilikuwa sijui kwa kwenda. Akasema pole sana, Mungu ni mwema. Nikamsimulia kisa changu. Nilianzia kuhusu Giovan na Freya na namna Freya alivyonidhalilisha na kufanya vile. Flavio akasema pole sana, lakini kuna kitu sijaelewa. Kwa nini huyu Freya awe ana nguvu ya kukufanya wewe ukubali ujinga huo? Kwa nini ulimkubalia naye? Nikasema mimi ni maskini kwetu, baba yangu ni mkata bustani kwao, na mama yangu ni mpika pombe. Baba yangu amejitoa kwao ili mimi nisome, hivyo nasomeshwa na baba yake. Nina malengo na maisha yangu, natamani nisome nije kuwa mtu fulani ili nisaidie wazazi wangu. Ndiyo maana sitaki kupoteza msaada huo. Niliongea huku natokwa na machozi mfululizo. Flavio akanishika mkono akasema pole sana na kuelewa sana, usilie, nyamaza. Nikasema natamani, sijui nikimbilie wapi aibu niliyopata leo. Natamani hata kufa, ila nawaza baba yangu naye atakufa. Akasema pole sana, vumilia dia, yana mwisho haya yote, sawa? Nikasema sawa. Akasema kula sasa. Nikasema sawa. Nikaanza kula pale. Nilimaliza akanilipia, kisha tukatoka zetu hadi kwake. Sasa alikuwa anaishi nyumba nzuri tu. Akanikaribisha, kisha akanionyesha chumba, akasema oga, kisha pumzika, bafu lipo humo humo ndani. Nikasema asante sana Flavio, ubarikiwe sana. Akasema amina, na kuomba usiwaze sana, kila jambo lina sababu yake, na Mungu hakupi jaribu bila kukupa mlango wa kutokea. Mimi sijakutana na wewe kwa bahati mbaya, ni Mungu alitukutanisha, maana na mimi ninamjua sana Mungu. Naamini kabisa ni mpango wake mimi na wewe kukutana, maana nilikuwa sina hata sababu ya kutoka usiku huu, ila niliamua kwenda kuweka mafuta kwenye gari, eti niliacha sheri. Nizoea jirani, nikaenda kula mbali hivyo na Mungu tu. Nikasema namshukuru sana Mungu. Haya, oga, pumzika, kesho unawahi nyumbani, nitakulipia kila kitu, usiwaze, sawa? Nikasema sawa, asante. Alitoka, nikaingia bafuni na oga uchafu wa mabusu na kulambwalambwa na Klisi. Nilimuwaza sana Giovan. Nilikumbuka maneno yake ya upendo mwanzo. Nilikumbuka alivyonitazama baada ya kuniona na Klisi, lakini nikakumbuka alivyoniruhushia koti lake kunistili. Nilikumbuka maneno ya kibuti. Nikalia sana tena sana. Nilimpenda sana Giovan, lakini ndio hivyo, haikuwa riziki yangu. Labda nilivaa tena nguo nikalala zangu. Nilikuja amshwa asubuhi sana na Flavio, huku akisema nijiandae kusafiri, lakini pia akasema sio lazima uende leo. Lakini nikasema wazazi wangu watapata wasiwasi, maana wengine wanaondoka leo. Akasema sawa basi. Alisema una simu? Nikasema hapana. Akaandika namba zake kwenye karatasi, kisha akasema ukiwa na muda nipigie, hata kunisalimia nitafurahi sana. Nikasema nitakutafuta lazima, asante sana kaka. Niliingia bafuni, nikaoga, nikavaa, nikatandika vizuri, kisha nikatoka na begi langu. Nilivaa ile nguo alionipa Messi yenye kiua pembeni, na nilivaa kikoti achonipa Giovan. Nilijiona kabisa mimi nimependeza sana. Flavio
aliniangalia kisha akasema haya twende basi stendi. Nikasema sawa. Nilitoka tukapanda gari yake na kuondoka hadi stendi. Nilipotafutiwa basi zuri la kwenda kwetu, kisha akalipia, akanipa tiketi na akanipa na bahasha, akasema umo ndani kuna pesa yako ya kula njiani na kukusapoti vitu vidogo vidogo. Katrina, nimefurahi sana kukufahamu. Natumai mimi na wewe tutakuwa marafiki wazuri. Ukifika naomba sana unitafute, sawa? Nikasema sawa. Nikasema sawa, asante sana, ubarikiwe sana. Akasema amen. Niliingia kwenye basi, yeye alikuwa chini. Alisimama mpaka basi lilivyoanza kuondoka. Nikampungia mkono huku nikimwombea abarikiwe. Nilifungua ile bahasha nikakutana na noti nyekundu. Sikuelewa. Nikahesabu ilikuwa ni shilingi 100,000. Nikashangaa, nikasema kanipa mimi pesa yote hii jamani, maana sijawahi shika pesa yote hii. Nilimshukuru sana maskini, japo simuoni. Safari ni hatua. Hatimaye nikafika nyumbani. Wazazi wangu walinipokea, japo ilikuwa ni likizo ya wiki 2. Wiki ya kwanza nimemaliza, ya pili ndiyo hii. Nimekuja nyumbani, nilihisi huzuni, niliona nayo itaisha sababu ya kuona wazazi wangu na ndugu zangu. Baba akauliza habari ya shule. Mimi nilimjibu salama kabisa. Akasema mwenzio yupo wapi? Nikasema atarudi, kwa hiyo tayari, maana tumeondoka tofauti safari hii. Baba akasema sawa. Nilikuta dada yangu yupo na ana simu, nikamuomba niongee na mtu. Akasema sina vocha. Nikasema ngoja nikanunue, maana mimi nina pesa kidogo. Dada akasema sawa. Nilitoka nikaenda dukani, maana nilitaka mapema ninunue vocha. Nilienda na simu nikapiga kwa Fovio. Aliitikia, akapokea, akasema hello, na mimi nikasema hello, ni mimi Katrina. Akasema okay, umefika Nikasema ndiyo, nimefika salama nyumbani. Akasema wazima wote? Nikasema ndiyo kabisa, nashukuru sana kwa yote Flavio. Wewe ni mwanaume wa pekee sana, hakika unamjua sana Mungu kwa kumsaidia mtu niliyepotea kama mimi. Akasema usijali, ni kawaida sana, hata mimi naweza pata matatizo na nikasaidiwa na watu vile vile. Nikasema hapana, inahitaji moyo mkuu na moyo wa pekee wa upendo ufanye hayo. Mimi namshukuru sana. Akasema usijali bana, usishukuru sana. Nikasema lazima nishukuru sana, umenisaidia na umenipeleka kwako na hujanifanyia kitu cha ajabu tofauti, bado umenipa nauli na pesa. Asante sana Flavio. Akasema asante, nashukuru. Namba ya nani hii? Nikasema ya dada yangu. Akasema nikikumisi naweza kuwa nampigia? Nikasema hapana, dada yangu ni mbea sana, anaweza nihisi tofauti. Akaonambia wazazi wangu wakakasirika, bure nitakuwa na kutafuta mimi mwenyewe. Akasema sawa basi. Nilimwaga, nikakata simu na kufuta namba. Nilirudi nyumbani sasa, maana nikamkuta Flea amekaa kwenye stuli nyumbani na alikuwa na mabegi yake. Muda huo namuona baba amekasirika sana, maana we kayasema haya au amejuaje baba yangu? Kwa ninavyojua ataniua mimi kabisa. Katrina, hebu sogea hapa haraka.
Niliketi na uoga kabisa jirani na baba. Baba akasema, imekuwaje umemwacha mwenzio sasa? Kila siku mnakuja wote, ghafla umemwacha mwenzio, kwa nini? Nilishindwa kujibu maana sikujua Freya kaongea nini. Baba akasema, nakuuliza wewe, mbona unijibu? Freya akasema, baba, kulikuwa na magari mawili, yeye alibahatika kupata lingine, sisi letu lilikuwa limejaa, wala usimfikirie vibaya. Nilishusha pumzi, japo bado Freya alikuwa simwangalii vizuri. Baba akasema, mwanangu, nilishangaa maana nyie ni kama mapacha namna mnavyopendana. Nimeshangaa kuona mmerudi tofauti, ndiyo maana nilitaka kujua. Akasema, mwanangu, kamnunulie soda mwenzio. Muda huo baba alimpisha Freya kwenye kiti anachokaliaga yeye, maana ndicho kizuri, kitu ambacho kilikuwa kinaniuma sana. Baba alikuwa anayenyenyekea mno familia ya kina Freya, yaani hadi kaka yake Freya mmoja alikuwa anamgombeza baba na kumtuma kama mtoto. Nilikuwa sipendi na nilikuwa naumia sana. Freya alijiongelesha pale, mimi muda wote nilikuwa kimya. Mara akaaga kuwa dereva anakuja mfata, anataka kuondoka. Babangu alianza jituisha mabegi ya Freya. Mimi niliumia, nikaamua kubeba mimi sasa lile begi tuliotoka nalo nje. Baba akamwaga Freya na mimi kurudi ndani. Muda huo mama alikuwa ashaandaa kilabuni kuuza pombe zake. Tukiwa nje, Freya akasema, dia, pole kwa yaliyotokea. Mimi sikujibu, nilikuwa na hasira, natamani nimkabe lakini sikuweza. Akasema, dia, mimi sijui walijuaje mko kule, na kuapia sio mimi nilienda waambia watu. Mimi niliweza kuuliza tu rafiki yangu, maana wewe ni na Klaisi wote ni rafiki zangu. Nilipokuwa naangalia watu, nikaenda kuongea na baba yako, kumbe walikuwa wanakuja uwanjani. Nilikuja fika tayari wamekuona dia. Akasema, usinifikirie vibaya, mimi ndiyo nilienda kuwaomba wasiwasimamishe mbele ya kanisa. Dia, nimekupigania sana. Najua unaweza kuwa ulinifikiria vibaya sana, lakini mimi sijahusika na kupenda na kuwapia. Aliapa huyu hadi akalaaba na udongo kada. Nilichukia sababu yeye ndiye aliyeniambia kuwa mimi nilale na Klaisi. Nikasema, lakini wewe ndio uliosema mimi nilale na Klaisi, kwa nini ulinifanyia vile? Akasema, nilikuwa na kuokoa na yule mkaka, maana mimi alinitumia na kuniacha, kisha akajifanya hanifahamu. Unaambiwa wale ndio zao kwenye kundi lao, ni wahuni waliojificha kwenye kanisa, wanatumai wanawake kwa staili hiyo. Kama huamini, ona hizi meseji. Freya alinipa simu yake, ilikuwa na meseji nyingi toka kwa namba isiyoseviwa Maggie. Hiyo namba iliwachambua kundi zima la kina Gio. Kuna wahuni. Akaja na mwanamke anayetembea naye, akasema hata Messi anatembea na mwenyekiti. Yani walichambuliwa kina Gio hadi kusema kuwa kuna wanawake wanashare, yani wote wanaweza kukupitia eti. Nilishangaa, sikuamini kabisa. Akasema mfano ni mimi, ona. Akanionyesha Messi, namba sikuiona ila
naona imeseviwa Giovan. Nilisoma chati zake, inaonyesha kabisa kuwa alitoka naye na alilala naye, na baadaye Flea analalamika anamtumia na kumwacha, na anajifanya hamjui tena. Akasema Chris anakupenda Dana, ndio Chris anakupenda sana, ndio maana nilimruhusu uwe naye. Nilijikuta na mimi jamani. Flea akasema nisamee, nimetumia njia mbaya sana kukufanya utambue, na nisamee sana. Nimekuwa nikifanya wewe kama mfanyakazi wangu, nimejitambua mimi sina rafiki wa kweli kama wewe. Naomba sana Flea, usinisamee wakati yote hayo rafiki yangu, tuishi kama marafiki na kuomba sana. Nilishangaa, sikuwahi kumuona Flea akiwa katika hali ya kunyenyekea vile tena kwangu. Sijui kakumbwa na nini, sijui niliona huruma, lakini sikumjibu. Akasema dia, mimi na wewe tupatane, maana najua utakuwa na vita kali na maneno mengi ya kukimbia turudi shule, lakini mimi na wewe tukiwa zetu bize tutasaidia maneno yasiwe mengi. Niliona ni kweli kabisa, nikasema sawa, yameisha dia, tugange mapya. Akanikumbatia, kisha dereva wake alikuwa amekuja akaondoka zake. Nilijikuta na mimi kumchukia sana Giovan, kumbe ni malaya hivyo akwende zake. Siku ilipita, ile pesa nilopewa na Flavio niliona nimnunulie mama yangu angalau kitenge kipya, na baba yangu angalau suruali, koti na shati zuri, japo ni vya mtumba lakini klasiki. Nilienda nikanunua, nikaja kuwapa baba. Alishukuru, lakini akasema pesa umeipata wapi? Nikasema niliimba vizuri wakanitunza. Baba akasema sawa mwanangu, asante sana. Pesa ingine nikanunua mchele na mafuta nyumbani, pia nikanunua na nyama, angalau ndugu zangu wafurahi. Pesa ikaisha. Sasa nilikuwa naazima simu kwa dada, namsimulia Flavio, naye anafurahi sana. Akaniuliza lini unaondoka kurudi shule? Nikasema Jumamosi. Akasema sawa, ukija hakikisha unaniona sawa, nikusalimie kabla hujaenda shuleni au nitakusindikiza. Nikasema sawa, usijali. Akasema simu ya dada yako imesajiliwa M-Pesa? Nikasema hata sijajua, ngoja nikamuulize. Nikasema sawa. Nikamuuliza kuongea naye kama kawaida, nikamfuata, nikafuta namba, nilirudisha simu kwa dada Eliza. Akanichukua, kisha akasema hivi, huyo unaongea naye kila siku ni nani? Nikasema ni dada yangu, anaitwa Messi. Eliza akasema ndo unaenda ongea naye mafichoni huko? Nikasema si nakuwa nimetoka kununua vocha, maana wewe kila siku huna vocha. Eliza akasema haya, mimi si ni wakuja nidanganye tu. Nikacheka nikasema hivi dada Lizi, hivi simu yako inapokea pesa? Akasema sio inapokea M-Pesa, hii ina M-Pesa na inapokea pesa ndiyo. Vipi, kuna mtu anataka kukutumia pesa? Nikasema hapana, nilitaka tu kujua, maana nasikiaga wanasema watu wanatumiwa pesa. Na Dalizi akasema ila wewe ni msomi wa familia, lakini mshamba sana jamani. Nikacheka sana, nikasema sasa unatoaje pesa? Akasema unakwenda kwa wakala, unaingiza kwenye menyu
kama hivi, hebu njoo uone. Nikasogea, akasema nikasema haya, nifundishe. Kutoa hadi akafika kwenye namba ya siri, akatio maelezo, akaandika sasa namba ya siri yake. Nikaiona ni mwaka wake wa kuzaliwa. Nikatulia sasa. Usiku nilizazima simu tena, nikaanza kuchati na Fulvio. Nikamsalimia, kisha akasema umeshamuuliza kama pesa inapokea hiyo simu? Nikasema ndiyo. Akasema pokea. Akasema nataka nikutumie pesa ya nauli. Nikasema asante sana, japo nadhani nitakuwaje na Freya kuwa nalipiwa. Favor akapiga, nikapokea. Akasema bado hujakoma tu na kujua huyo mwenzio sio mtu mzuri kwako. Nikasema sio yeye alinichongea. Ameongea, nilimueleza upya alivyo kwa majibu wa Freya alivyosema. Akasema lakini bado alikufosi ule na mtu. Nikasema lakini ameomba msamaha, na wewe kama unasali unapaswa kujua nilimwelekeza upya ilivyokuwa kwa mujibu wa Freya kama alivyosema. Akasema lakini bado alikufosi ulale na mtu. Nikasema lakini ameniomba msamaha, na wewe kama unasali unapaswa kujua yatupasa kusamehe 7 mara 70. Akasema okay, lakini kuwa naye makini sana, usimwamini sana, sawa? Nikasema sawa basi. Akasema kasha mtumia. Nikasema asante sana. Siku iliyofuata alinitumia laki na ya kutolea. Nilienda kutoa kisha nikarudi nyumbani siku ya Ijumaa, ambayo Jumamosi yake ndiyo siku ya kwenda shuleni. Freya alikuja akasema anasafiri, kuna ndugu yao amefiwa, hivyo atapitiliza shuleni. Mimi nikasema sawa. Aliondoka hakuniachia hata nauli, kitu ambacho nilijua baba alikuwa hajajiandaa na hizo nauli alizoea nalipiwa. Ila safari hii niliachwa kwa staili hiyo. Baba alivyojua tu nimeachwa, alianza kuchanganyikiwa na kutafuta nauli. Mimi niliona sana huruma jinsi baba anavyohangaika kukopa huku na kule. Nikamwambia baba, usihangaike, pesa nilizotunzwa bado zipo, nauli nitapata, sawa baba, usijali. Baba akasema mwanangu, nahuzunika, nashindwa kukutimizia kabisa mahitaji yako, maana mimi silipwi pale kazini sababu pesa zinakuja kwako. Nikasema sawa baba, naelewa, lakini usijali sana baba yangu, Mungu ni mwema. Baba akasema sijajua kwa nini safari hii hawajakupa nauli mwanangu. Nikasema baba, usijali, mawazo wewe huwa na amani, na kuwa na amani, nitasoma sana kwa bidii baba, yote yataisha baba. Akasema sawa mwanangu. Nilitoka na baba tukaenda kukata tiketi. Mimi kesho yake nilisafiri kwenda shuleni. Nipopaenda gari
nilizama simu kwa baba niliyekaa naye karibu siti moja, nikampigia Flavia kumjuza nipo njiani. Flavia akasema nitakupokea, nashukuru sana. Nilifika salama kabisa. Nilimkuta Flavia pale, nilimwambia gari nililopanda, nilimkuta, nilishuka, akanipokea akasema karibu sana, karibu binti. Machozi. Nilicheka sana, alinisaidia begi, nikapanda kwenye gari yake hao hadi kwake. Niliingia chumba kile, nikaoga, nikavaa, kisha nikatoka, nikapiga story kidogo, tukaenda kula sehemu ingine kabisa ya gharama. Tena nilikuwa kule. Sasa nikamuuliza Flavia kuwa yeye anafanya kazi gani. Akasema yeye ni mwanasheria. Nikasema hongera. Akasema asante sana. Wewe unapenda kuwa nani? Nikasema mimi napenda kusomea rasilimali watu sana. Akasema sawa, ni vizuri sana. Pia nikatabasamu. Tulikunywa juisi zetu, kisha tukaondoka zetu hadi kwake. Kila mtu aliingia kwenye kulala. Kesho yake niliamka saa 2, nikaona nimsaidie usafi ndani kidogo, maana kulikuwa na vumbi. Nikafanya usafi, kisha naye akaamka akasema umeamka saa ngapi? Nikasema ni muda mrefu. Akasema hadi umefanya usafi? Nikasema ndiyo, kawaida. Akasema sawa bana. Nikasema naomba nijiandae tuwahi shule, maana shuleni wanapenda kuwahi kurudi. Hapa tulipo ni kama masaa 3 basi shule. Akasema sawa, usijali. Niliingia bafuni na kuoga, naye alienda kuoga. Nadhani alijiandaa, kisha tukatoka naye wote sebleni. Nikasema mimi nipo tayari. Akanipa simu nzuri tu ya kisasa ya kuslide Nokia kubwa enzi hizo. Ilikuwa nzuri sana. Nilishtuka, nikasema hii unanipa ya nini? Akasema ni mpya yako, hii kwa ajili ya mawasiliano. Nikasema mimi situmii hiyo simu. Akasema ndio, wewe ni msichana mzuri, unatakiwa uwe na vitu vizuri, sawa? Nikasema asante sana. Akasema tutaenda nunua laini usajili, kisha uweke humo, tuanze mawasiliano. Nimechaji kabisa na chaji za headphone zake hizi hapa. Nilimshukuru sana. Tulitoka hadi madukani, nilisajili laini yangu, nikaiwekwa kwenye simu. Nilinunuliwa vitu vya kula, kisha akanifundisha namna ya kutumia simu, kupokea na kutuma message, na haswa kuifungua na kufunga. Kisha tukaanza safari ya kuelekea shuleni. Alinifikisha shuleni, japo nilimuomba asinishushe mbali kidogo na geti. Sikutaka nionekane pale. Akasema sawa. Nilishuka, kisha naye akashuka, akanisaidia kushusha mizigo yangu, kisha akasema bye Katrina, nakutakia masomo mema. Nitasema asante kwa kila kitu Flavia. Akasema naweza kukukumbatia? Nikasema itaonekana jamani, wataanza maswali. Akasema sawa basi, nipe hata mkono. Nikampa mkono, akanyanyua na kubusu. Mara anamuona Freya, huyu hapa naye anashuka kwenye kosta ya abiria.